Bwana Selasini, naanzia hapa. Wakati wa kuweza kupata kinywaji, bwana mkubwa. Wena. Ah, kamanda wa kikosi. Uhaya. Kwa nini hunywi mvinyo? Baga shizua. Kapteni. Nadhani tuna mambo mengi sana. Kwa hatupasi kuweza kunywa kwa staili nyingi, yani kwa kiasi kikubwa namna hii. Tunapaswa kuweza kushirikia, kwa hiyo yuko busy na mambo yake. Bwana mdogo, nataka kuinuka litulizwa. Na kiongozi. Ah, kamanda Wu ni mzuri sana. Anaitwa kamanda Wu. Kamanda Wu ni mtu mzuri sana. Ah, ni mkaidi kidogo. Hem, tupate msosi kidogo. Kumbe anaitwa kamanda Wu, ile mshikaji. Wazaisha. 这龙脉古墓什么的都是假的，怎么说？如果他说的都是真的，那他犯得着跑吗？会不会到了通海之后？ Anamaanani kuna mengi ambayo tunapaswa kuweza kuyakamilisha kwa wakati huu hapa, kwa sababu tayari tumeshafika katika edhi ambayo nadhani itakuwa ni muhimu zaidi. Yamwa. 你要看好许东北，要让他知道，我们就是来剿匪的。那不光比亚 tu kweli kwamba hii kitu tutakapoweza kuifanikisha itakuwa ni bora zaidi. Zhao 先生，深夜来此所为何事啊？日本人就要打过来了，立即封锁金龙谷，通知所有人进行防御，进入战备状态。 Wakati wa upande wa pili huku Hea? Zinaletwa taarifa tena. Hea? Kwa bwana mkubwa, naambia nadhani kwamba Shena nofa. Nimesikia kuna mabinti ambao waliwaagiza kwa ajili ya kuwaleta kwenye ngome kama watumishi. Hasa ni misingi yangu ya kibiashara yangu, na maana kama nawatumia kama watumwa. Mwisho siku wamekamatwa huko na Bakao. Na vipi kuhusu Akagi? Nasikia Akagi ya Jaffa. Mnafahamu hilo? Hiyo taarifa tumesikia kwamba Akagi bado hajafa. Yuko hai. Hiyo bosi. Inawezekana vipi kwamba Akagi hajafa? Basi bwana mdogo alitoka kwanza. Hakuna cha kuongea bwana. Akagi ya Jaffa, na nasemekana ndio alikuwa ndugu yake, na leo yeye ametuma mabinti kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa. Ila kwaje kuhusu hilo? Winda. Ah, kapteni huu. Koibe. Kinywaji. Pukola. Hadi. Anasema siwezi kunywa tena kwa wakati huu. Nataka nipumzike. Winda. Kapteni huu. Sio ni jang zhengzhi de junren. Ah, askari mwaminifu kama wewe, kwa nini usiweze kunywa kidogo? La. Kunywa bana. Wo tian mou ren. Jing ni. Maana hii tumeandaa kwa ajili yako. Na cheers pamoja. Tianfuguan. Anamwambia Tian Wang. Shutu duola. Unajua kuna vitu vingi sana, sababu nimesoma vitabu vingi vya uongo na vya ukweli. Unafahamu mambo mengi sana. Na siwezi kujua kwa nini unataka kuweza kunibembeleza mimi kuweza kunywa. Maana wewe ni mtu wa tofauti kidogo. Basi mimi acha ninywe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye pekee umenibembeleza kila wakati kunywa. Ni mtu ambaye unatengeneza uaminifu mkubwa. Anaitwa Captain Wu Ying. Tumeyadashi. Ni shousha de bing. Jiu fu ni zhege yingzhang. Nengzuodo zhe yidian. Anasema Captain Wu Ying, wewe ni mtu mwenye tofauti, yani mtu wa tofauti. Hakika nimependa kwanza ujasiri wako. Bwana Tian, hata hivyo kuna jambo ambalo natamani niweze kulijua kuhusu kwako. Ni kuhusu wewe. Maana ni mtu ambaye umeweza kuzungumza mengi na pia umejaribu kuweza kunielewa kwa asilimia fulani. Sijaelewa kwa nini unasema hivyo. Unajua maneno ya mwalimu wangu hapo zamani aliniambia kwamba
我们这次的目的是binadamu sisi tunatofautiana basi sometime tunakuwa na mambo mengi sana ni kweli sema eh这在群众是严厉em niambie kwa nini tunatuma jeshi kubwa kuelekea huku天福官anasema ni kwa sababu知道吗ya hazina是因为知道事做才成幌子处置mwona hapa leo bwana mkubwa huyu kapteni hii kumbe yeye alikuwa hajui chochote alipewa tu jeshi aletwe alete huku yeye ni mwanajeshi anaambia unajua kwa sababu yetu kwa sababu gani tuko huku ni kuchimba makaburi kuchimba makaburi anasema ndio zhe zai jun zhong shi yanli jingzhi de shi yao shuo dao jun wa chu zhi de tian fu guan ni bu zhi dao shi zuo anaambia huu ni mpango wa kijeshi punguza hasira sasa ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukamilisha hilo na utakiwa kumwambia mtu yoyote upuuzi kweli ni ujinga alikasirika sana wajapani wanajaribu kuweza kutaka kuweza kupata hazina za kitaifa lakini sisi pia na, tunapanga mpango kwa ajili ya kuweza kupata hazina za kitaifa hizo hizo ni bahati mbaya kwamba iko nje mpango wangu Kapteni Wuyi usiseme hapana kwa sababu wewe ni mwanajeshi ambaye unapokea oda unapaswa kuweza kuifanya kama ilivyo utakiwa kwenda tofauti na kiongozi wako Kapteni Wuyi leo ndo anapewa habari hizo bwana mkubwa Gusong nadhani tumezunguka michipuko mingi sana yani sehemu nyingi tumerukaruka nadhani sasa ni pale ambako unapaswa kuweza kutoa uamuzi kwa ajili ya kukamilisha jambo la mwisho maana tunakwenda kutimiza jambo letu sasa dah bwana mkubwa Huyi alipewa kila kitu kuhusu Gusong pamoja na habari zote Kapteni Wu msaidizi Tang anasema najua nyinyi ni watu wazuri hamwezi kuniacha hapa naombe wema kwenu mnisaidie katika kunitoa hapa siko tayari kuweza kufanya kitu ambacho nadhani kwamba leo nafanyishwa siko tayari kuwapeleka Tonghai maana Tonghai pia ni hatari kuenda kuchimba hayo makaburi ni hatari mno nakumbuka DC alishapewaga bwana mkubwa anasema kamanda huu na sasa unaweza kuzungumza vizuri na bwana mkubwa bila yeye kuongoza njia sisi hatuna nafasi ya kuenda yani hatutofika katika sehemu husika yani pasipo kuwa na yeye yani yeye ndo kila kitu anaongoza njia kamanda huu kama hujapenda jambo hilo tumsaidie kwa namna fulani maana hata bwana mkubwa pia anaonekana hajapenda Asante msaidizi Tian Wang. Jizhuo, jinliang wang linzi li pao, qianwan bie huitong. Basi alimwambia inabidi ukimbie msituni pasipo kurudi nyuma. Asante sana. Tembea haraka sana. Jihong! Ilitumwa taarifa. Upande pili, tachana hayo. Tianliang. Unawaza nini labda? Hawa mabinti wanne ambao wanatumwa kama watumwa. Yanaletwa kama watumwa. Unafikiria nini? Jaribu kuweza kupeleka hii taarifa upande pili. Lele ishola, shida dongyo. Basi toka usiku hujala. Upate chakula sema sina hamu ya chakula. Unajua wa Japani mipango yao ni mingi sana. Najaribu kuweza kufikiria. Uende kawa hata kati ya huu mpango. Unaweza kuwa ndani yake kuna wa Japani. Lakini bado hakuna uhakika kuhusu hilo. Na baba wa taifa anajulikana ni mtu mwaminifu kwa staili fulani na ni mtu wa zamani sana katika maeneo. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo kama hilo na ndio maana kila mtu anaweza kufahamu hilo. Kwa sio na wasiwasi. Wale mabinti wanne waliletwa na mwana mama mwenye toka jana usiku jamaa wangu kumbe ajala kwa sababu ya binti hayupo katika ngome.
Bwana mkubwa huyu kugusong. Ni kibati mzee, poli tu poli. Wanajeshi walimsanukia. Ni kumtafuta. Yes. Unaambiwa ni kibati. I say. Mungu nisaidie. Oho. Aliwekwa mtu kati, ilibidi kupiga magoti mwenyewe. Kusalenda. Wakazoa. Yanuwe Gusong. Ipaa. Unajaribu kunikimbia? Unajaribu kutoroka? Kanye wanerpa. Ngoja nione. Utaenda wapi? Mkamateni. Unajaribu kunitoroka? Nikulala. Merudi. Mabinti wanne ya wapamba walitumwa, wanatakiwa kutumwa kama wafanya kazi. Ye, ulisema kwamba wa Japani wamekuja. Hivyo kuhusu hao. Chokolada. Nadhani itakuwa ni hivi karibuni. Wa Japani wanaweza kuwa mbele macho yetu pia. Chobada. Upuuzi unazungumza. Bisho jingde. Sasa hivi ni wakati ambao tunapaswa kuweza kukamilisha jambo ambalo lipo mbele ya macho yetu. Na hii sio jambo la kuweza kurudi nyuma. Arshiba. Nadhani kwamba hawa walioletwa hapa ni watu ambao hatuna uhakika nao. Inasemekana wametumwa na baba taifa kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Lakini hatuna imani katika hilo. Inabidi waweze kuuawa. Sasa basi. Hizi ni habari na mila za zamani. Hatuwezi kuziacha nyuma, hatuwezi kukaribisha mgeni kiraisi kama ambavyo nafikirika. Lakini tafadhali uweze kufanya hivyo. Tonghai ipo katika shambulio la Wajapani. Sihitaji yasema pana. Hutakiwi kuwaua hawa. Maana huwezi jua kama ni Wajapani au ni Wachina. Inaonekana unajaribu kuweza kuluka mbele yangu, si ndio hivyo? Baba. Asema unachokifanya utajaribu kujutia baadaye. Usiuwe watu bila hatia, wengine huwezi jua ni kina nani. Wakaanza kukaguliwa. Kapteni, hebu angalia huyo hapo. Haishang. Amefanana na Sia. Mamaya. Hata nywele zake, unaona amefanana na Sia. Nishuri. Yule binti aliyekufa. Unaona amefanana naye. Mwangalie vizuri kwa umakini. Amefanana na Sia vibaya mno. Yaani copyright kabisa. Shuo. Je, kuna yote kati yenu ambaye anafahamu hapa? Simzungumze kwa uaminifu, vinginevyo mtaweza mkafa wote. Anasema niliwahi kufika mara moja mlimani kitambo hicho. Wewe njoo. Alivutwa huyu binti ambaye anafanana na Sia. Tafadhali. Yeye hana hatia. Alichukuliwa binti huyu. Sasa nitaeleza kila kitu. Ni ukweli amefanana na binti anamuita Sia. Yule aliyekufaga. Aliyening'inizwa juu ya mti aliyejing'ata meno yule. Anasema lakini mwanamke huyu anaonekana yuko katika asili ya Kichina kabisa. Bila shaka itakuwa na kitu ndani yake. Kiongozi, unaweza kuangalia kwa umakini na wewe. Oh, kwa hiyo mnataka nini? Sio nataka haki. Wahurumiwe sio? Yaani wabaki wakiwa salama kwa ajili ya uchunguzi? Anasema ikiwa ni hivyo, watahitajika wafanyiwe uchunguzi, anasema nafahamu hilo. Uchunguzi wa kutosha upite. Basi binti huyu alikuja moja kwa moja kwa kiongozi, anasema tafadhali. Usiniue mimi. Usiniue mimi. Niliishi kama yatima katika kijiji. Tafadhali mtusaidie. Msituue. Tumeishi kama yatima. Huyu anaongea Kichina kabisa kilicho ndani. Yaani amesomea Kichina. Ni Mjapani lakini amesomea Kichina. Yaani sijajua kama ni Mchina au Mjapani, lakini ametoka katika ngome ya Kijapani. Na maana ni Mjapani. Lakini anakijua Kichina kiundani. Kabisa. Na maana anachokizungumza Mchina anakinasa vizuri. Yaani hakuna ule mgongano wa lugha. Yes, bwana, karibu sana. Na sasa twende sambamba.
katika episode 31, tuone inakuwaje. Na hawa ni maspai wote wanne wanazama katika ngome, lakini bwana mkubwa baba taifa ambao anamuita bwana Go Shifu anawahitaji wafanyakazi wanne ambao walishauliwa tayari, lakini wanatumwa hawa kwa mpango wa mzee mzima wanamuita Bakao. Yani mzungukano juu ya mzungukano. Karibu tuende katika episode inayofuata hii hapa. Asante.